shida chungu mzima. Kuna watu wetu zaidi ya watu 4000 saa hii tumewaweka kwa mashule ambao hawana makao, nyumba zao zimesombwa na maji, hawana pahali pa kupitia, na pia katika sehemu tunaita zone T tuko na island pale, pahali ambapo hakuna mtu anaweza ingia ama kutoka. Your Excellency, tunakuomba, najua wewe ni mtu wa watu, utupatie chopa tupeleke chakula pale zone T, sababu hao watu wako kwa island. Thank you, Your Excellency. God bless. Haya Mheshimiwa Koimburi, sasa hapa tuko na chairman wangu wa trade committee anajulikana kama Bazu. Yeye ndiye anataka kuwa chairman wa UDA huko Nairobi. Na juzi nimesikia kulikuwa na vita kubwa huko sana, kwa sababu yeye anasemanga yeye ni Bazu, ana bulldoze kila kitu. Kwa hivyo Mheshimiwa Gakuya, huyu ndio anataka kuwa chairman ya Nairobi ya UDA. Welcome, Mwesh. Asante sana ndugu yangu mbunge wa Kiambu Town. His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, the Kraje, Governor wa Kiambu, Senator wa Kiambu, wabunge wenzangu, wabunge wa county, na waumini tusalimiane hewani. Mimi kwangu ni kule Nairobi, na niwaletea salamu kutoka Nairobi. Mmepokea? Asante sana. Mimi sina mengi ya kusema. Siku ya leo ni siku ya kanisa. Nimekuja kumsukuma ndugu yangu hapa kwa sababu akiniita, na mimi ni chairman wake kule kwa kamati ya biashara Nairobi, ni lazima nitie mwito na nije nimjenge. Na yangu tukusema mambo yakija na yatokee kama yale tuko nayo leo janga, ni mzuri kukumbuka wewe kuwa shepherd wa jirani mwako. Akipata na mfuriko, kukiwa na tabu, tusaidiane kabla kwenda kuita serikali, tusaidiane hapo kijiji ili tuweze kuokoa maisha ya binadamu. Na nitasema hivi, kura tunaendelea. His Excellency, tunaona matumaini mazuri beleni, na tunaona kuna mwangaza mbele, na mvua hii ingao itawacha kama imeweza kuguza kwingine, mwishowe wale watu ambaye watapanda vitu za kukua kama miti na vitu vingine ambao mvua itaweza kushikilia, ni mzuri, kwa sababu tusije tukawa tukaiwachilia iende na mvua ikienda haitarudi. Ni vizuri pia tufikirie kama serikali ya county njia za kuweza kuharvest water, maji kama hiyo yote, kama tukakuwa na mpango tunge harvest hiyo maji, na hiyo maji ingekuwa maji ya kutusaidia ya kunywa na ya kutumia kwa mimea, hata ya kutumia na mifugo yetu. Kwa hivyo ni mzuri wakati kama huu tujipange vizuri, mvua kama hii ikikuja, na tumesikia kwa sababu ya climate change, hiyo climate imetukaria mpaka Nairobi, ni vizuri tujipange mapema. Na kushukuru His Excellency, Nairobi umetuangalia vizuri, tumekuwa na hii shida ya janga la maji, na wewe umetusaidia na chakula, umesaidia waadhiriwa wote kule madhara na kwingine. Hata tunataka kumshukuru Dorcas ambaye ni Her Excellency amefanya juhudi sana, na Nairobi hatuna kelele, kwa sababu watu wetu wale wako katika camp wote wako na vitu za kukula na wako na vitu za kutumia, na tumewaangalia sawa sawa kama serikali. Yangu tu nikimalizia ni kusema adwaitu woko kweta kwa kirima ile na kirima roginya mwefange na mwa kwa paka kirima mwetekere kufangu woko waleka itike mwetike kure na adegwa igire dhino wage shaku kimwe mwetekere kure na adegwa mwehidale mwe na legele lega korone weroiga na neko tomadhu uli alata kwa alia alata monata wako wako ya madhiyo ya mudhuri osho weta kwa madhiyo ya eruo jira de dia go go o ke go mola maki wa vrunda la shera itura riaku tia go ekato metukota to twa bana atio ka igira chopo kora na le mola maki uroka no mahakama kuta maheo geteo na da muera moi mama kuta geteo ne to kwa ira thimo ko go adwa ito to nyitanere na toromia jabeno na jabeno mole ke huru mahigeno ne nyu mukare ya na rimwe ko go mutirere jabeno ne otwene hidalele na to akomenyitirira
ni ithuwe tukatwe kandu andu wakurira na limwe na watu wamenyitirira ni tugukinya thabari kuria turathi kwoguo tutikoine ni one heho na ne huho ona nyamu cietagwo